Kama unavyoona hapa nyuma yangu wapo wazee wangu ambao wamekusanyika na tunajumuika pamoja nao kuweza kuzungumzia. Ushauri wangu kwa vijana, kwanza wakubali ushauri wa wazazi wao. Kila mtu anakuwa na umwamba wa kuona kwamba mimi hata nikifanya hivi haliwi hivi. So mimi mzee naumu wajibuono kwa mtoto bila dini haezi kuishi. Na mtoto ana, kama wewe baba ni mlevi unakuja umekunywa, mtoto huwezi kumfundisha kitu chochote. Sisi tunaiga sana mambo ya nje. Miziki, watu wanacheza uchi. Simu kama simu haiwezi kuharibu ndoa. Lakini mwenye simu ndio mwenye uwezo kuharibu ndoa. Kwa sababu wanaona kama vile mchezo wakioana mpaka ukifika fungo mosi wanatupana, si kwa ajili ya mitandao. Mimi ni mnyasa. Nakwenda kuoa Mchaga. Mila na desturi za Kichaga siziwezi. Tunafika mahali tunakorofishana. Huu ni mwaka wa 4 kwa simu hizi za kisasa. Hata siku moja mke wangu hajaniambia ulikuwa unaongea na nani, achukue message aangalie. Haya maadili mengine kwa kweli sisi wazazi kwa 5% tunahusika kuchangia. Habari za muda huu mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo barani Afrika, hususan wewe ambao unatupata kusini mwa jangwa la Sahara. Jina langu ni Hemedi Lubumba na kualika katika kipindi cha hekima na busara za wazee, kipindi ambacho kinatupa fursa ya kukutana na wazee katika maeneo mbalimbali na kuweza kuzungumza kwa pamoja na kujadili kwa pamoja mada na maudhui ambayo tunakuwa nayo. Na leo katika kipindi chetu cha hekima na busara za wazee tumeweza kubahatika kutembelea katika maskani ambayo inapatikana Gongo la Mboto Relini, na tuko hapa na wazee ambao tutazungumza kwa pamoja ongezeko la vitendo vya kikatili katika familia, baina ya wanafamilia. Nini kifanyike ili kuweza kuondoa tabia ya ukatili dhidi ya wanafamilia, na ni maadili yapi ambayo yamepotea na yapi ambayo tuyarejeshe katika jamii ili kuongeza upendo, huruma na mshikamano baina ya wanafamilia. Hilo ndilo ambalo tutazungumza kwa pamoja na wazee kutoka hapa Relini Gongo la Mboto. Na mimi ni mwingi wa matumaini kwamba utakuwa nasi katika dakika takriban 40 ili tuweze kupata mchango kutoka kwa wazee, kwa sababu tunafahamu kwamba vya kale ni thamani na ni dhahabu, na wazee wameishi maisha mengi, miaka mingi, wana tajriba na uzoefu wa matatizo na changamoto mbalimbali za kimaisha ikiwemo changamoto za kifamilia. Na sisi tunakabiliwa hivi sasa na changamoto ya ukosekanaji wa upendo, huruma baina ya wanafamilia, na kwa ajili hiyo kumekuwepo na vitendo ambavyo si vya kibinadamu, ni vitendo vya kikatili na kionyama ambavyo vinafanyika baina ima ya mke na mume au mama mzazi na watoto. Kwa hiyo tunakusudia kuweza kujadili kwa pamoja ili kuweza kusaidia jamii kwamba tufanye nini ili kupunguza vitendo kama hivi katika jamii. Mimi na kualika kuwa nasi ili tuwe pamoja, tuwasikilize wazee wetu watatuambia nini. Popote pale ulipo kusini mwa jangwa la Sahara, uwe pale Bujumbura Burundi, uwe pale Kinshasa DRC Congo, uwe pale South Africa ndani ya Johannesburg, bila shaka kwamba IBN TV Africa inapatikana na unatupata vizuri kabisa. Kuwa nasi ili tuweze kujua na kusikiliza wazee watatuambia nini katika mada tulionayo. Na tuko hapa na wazee, na wazee wako tayari sasa kuweza kuanza kuchangia, na nitampa nafasi mzee wetu wa kwanza kabisa ambaye yuko hapa, naye ndio atatufungulia kwa kuweza kutoa mchango wake. Mzee, karibu sana. Mimi naitwa ndugu Juma Athmani, na kazi yangu yako hapa hapa maeneo ya Gongo la Mboto. Nadhani tumeelezewa taratibu zilizokuwa zinachangia ukatili wa watoto kwa hapa kwetu Tanzania. Hili swala kwa tunavyoliona, mimi kama ni mzee mmoja wapo, nadhani huwa inatokea hili tatizo kutokana na sisi wazazi ambao tulokuwa makuzi ya sasa hivi. Mara nyingi tunashindwa sana kukaa nao karibuni watoto wetu, kuwapa maadili kama wazazi wetu wa nyuma waliotukuza sisi, ambao maadili yao yalikuwa sisi tunao karibuni sana. Ukiambiwa jambo fulani ufanye, basi unalifanya na unalitii. Tofauti na sasa hivi, vijana wengi sana ukiwaona sasa hivi, basi hata ukimuona ukimkalikia, basi na yeye atakutusi ama atafanya vyovyote vile kiasi ambacho atakukasirisha. Na ikifikia hatua kwamba unaweza ukamkamata au umchape, basi hata mzazi wake au kama atatokea hata askari, basi anaweza akakuchukulia hatua. Kwa hiyo inafikia kwamba maadili haya kidogo yamechangia, inafikia sasa hivi baadhi ya watu sasa hivi wanafikia hatua kishamuona tu mtu anafanya matatizo, basi mwingine anaamua tu
kufanya kitu ambacho yeye hataki tarajii, kwa ima kumpasua au kumpiga na kumuua. Nadhani iliwahi kutokea hapa juzi juzi tu hapa, kuna vijana fulani waliiba pikipiki, na katika kuiba pikipiki basi ikaonekana kwamba hawana mahala pa kumpeleka kituoni kwenda labda kumchukulia hatua yoyote ya kisheria, wakafanya maamuzi wakawaua hapa hapa maeneo ya Gongo la Mboto lilini. Hichi kitendo kwa kweli kinaathiri. Kwa hiyo mimi ninavyoona sasa hivi, tuwe wazazi, tuwe karibuni sana na watoto wetu, tuhakikishe kwamba watoto wetu wanafikia hatua kwamba wanatusikiliza na tunajitahidi kuwapeleka mashuleni na mavioni, kwa sisi ambao Waislamu, wapate maadili hasa ya kidini. Manake viongozi hasa wa kidini ukiwasikiliza kidogo, nina imani kwamba nchi yetu inaweza ikaenda salama zaidi. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Afrika, popote pale ulipo kusini mwa jangwa la Sahara, bila shaka utakuwa umeweza kumsikiliza mzee wetu ambaye ametoka kuchangia hivi sasa juu ya tatizo lilivyo na mapendekezo yake kwamba tu wazazi wawe karibu na watoto na wajaribu kuweza kuwapa maadili yaliyokuwa mazuri, lakini vile vile amesisitiza kwa swala la kuwapeleka katika vyuo kwa wale ambao ni Waislamu na wote ambao ni wanadini, kuweza kuwapeleka katika wawe karibu na dini zao, kwa sababu katika dini watu wanajifunza maadili yaliyokuwa mazuri, upendo, huruma na amani. Na mimi ni mwingi wa matumaini kwamba haya ni maelezo mazuri kabisa kwa wazazi popote pale ambapo wanatusikiliza ulimwenguni. Na hapa pembeni yangu bado yupo mzee wetu mwingine ambaye naye yuko tayari kuweza kutoa mchango wake juu ya hili ambalo tunazungumza, kwamba ongezeko la vitendo vya kikatili ndani ya familia. Unakuta baba anamuua mama, mama anamuua baba, au mama anamchoma mtoto moto au anamunguza na mafuta. Vitendo kama hivi ambavyo ni vya kinyama ambavyo vinafanyika ndani ya familia, nini kifanyike ili kupunguza na kuondoa kabisa vitendo kama hivi? Tufanye nini kurudisha upendo, amani na huruma baina ya wanadamu ndani ya familia? Mzee wangu yuko tayari kabisa naye kuweza kutoa mchango wake. Karibu sana. Asante sana. Mimi naitwa Saidi Mamari Juma. Kitendo cha kuchangia ugomvi ndani ya familia au nje ya familia, kama ni cha magari au cha pikipiki, wewe ufanye biashara kwa jumla na kuingilia katika shughuli zake ndogo ndogo, kupigwa, kunyanyaswa, ni ukosa kwamba ndugu zetu askari wa polisi hawafanyi shughuli zao ambazo yule mtu anashakiwa kuua mtu. Asingiliwe mtu ana pikipiki, tu ana pikipiki, ngine sio mwizi wa pikipiki, anasingiliwa katika maeneo. Anapozingiliwa katika maeneo, twende kwa uchangaji wa kina, nani aloibiwa kwa mtaa ule? Tumepata uthibitisho kweli, lakini hakuna uthibitisho wa kumuua yule mtu. Yule mtu tumwe katika njia yake nzuri, apeleke sehemu za sehemu ya usalama, polisi achunguzwe. Kwa kweli mtu ameibiwa, hatua za kinidhamu za kiserikali yeye lazima kwa ajili ya watumishi kama hao, na askari wameo kwa kutambua sheria kwa watu kama hao, ili kuwapeleka katika sehemu husika. Lakini sio kijana tu, umetokea mtu hapa pengine ana mpenzi wake tu, ule mtu anadukuduku naye anamuua. Hilo kwa kweli halitufai ndani ya nchi ya Tanzania. Nichunguze kwa kina, na mtu anamuua mwenzake lazima naye apelekwe sehemu husika, anaoiba apelekwe sehemu husika, sheria ichunguze mkondo wake. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Afrika, popote pale ulipo, bila shaka utakuwa umemuelewa mzee wetu ambaye ametoka kuchangia hivi sasa, naye ameweza kutoa mchango wake kwamba kwa wale ambao wanatuhumiwa kwa uhalifu, basi waweze kupelekwa katika vyombo vya sheria na watu wasijichukulie sheria mkononi, kwamba isiwe ni kutuhumiwa kwa mtu ikawa ni sababu ya kuweza kuuawa au kupata madhara, bali kwamba nchi yetu kama nchi ya Tanzania tunaongozwa na msingi wa sheria. Kwa hiyo lazima tupelekwe katika ngazi za kisheria, mtu apelekwe kama ni polisi afikishwe mahakamani, alafu taratibu za kisheria ziweze kuchukuliwa kuliko mtu kuchukua maamuzi binafsi na kuweza kumfanyia mwenzako kitendo cha kinyama au cha kikatili. Na iwe katika mahusiano yote yale, uwe ni mke na mume, baba na mtoto, panapotokea mzozo, basi sheria ziweze kufuatwa. Na bila shaka utakuwa umemuelewa vizuri sana mzee wetu. Na hapa tena tunaye mzee mwingine ambaye yuko naye tayari kabisa kuweza kuchangia kwamba kuwepo na hivi vitendo vya kinyama na kikatili baina ya wanafamilia, nini kifanyike ili kuweza kuondoa vitendo kama hivi, lakini tufanye nini kurudisha upendo na amani katika ngazi ya familia? Mzee wangu karibu sana. Asante sana. Kwa jina naitwa Jumanne Musa. Nini tuchangie kuondokana na vitendo vya ukatili dhidi ya familia? Kunatokana kwanza na sisi wenyewe wazazi. Tumepoteza maadili yale ya nyuma ya wazee wetu tulikotokana nao. Kwa sababu
mimi nimepata akili ndamo miaka 70. Ukifanya kosa ndani ya familia unaitiwa wazee watatu wanne, unaonywa. Ikigundulika unakosa, wanatoa hukumu pale apigwe fimbo 5 au 6 ili kutiwa adabu. Lakini hivi sasa kumetokea mmomonyoko wa maadili. Siku za nyuma mtoto wa mtu akikukosea, hata si mwanao, unaweza ukamkanya hata kumchapa. Halafu anakwenda kule kwa baba yake, fulani kanipiga bila sababu yoyote, anasema muongo wewe, umemfanyia makosa wewe. Naye anachukua kiboko kwanza na kutandika, alafu ndo anamtafuta yule mzee mwenziwe, bwana wewe unapiga basi wewe. Sawa sawa. Lakini hivi sasa mpige mtoto wa mtu kwa kumuonya, mzazi wake kaumia, hakumia, anambeba anapeleka hospitalini, anakwenda ana complain kule, mtoto wangu kaumia vibaya sana, kwa hiyo tiba inagharimu karibu ni 1,300,000 madawa. Baada ya wiki moja unaletewa kesi bana, taarifa hii unaitwa kwa mwenyekiti wa serikali ya mitaa, kwenda kule unaambiwa siku fulani umempiga mwanangu, ameumia vibaya sana, risiti hizi za madawa 100,000 na nusu, 200,000. Sasa hali hiyo ndiyo iliyosababisha mpaka watu kuchukua sheria mkononi kwa vijana wale wanaopola simu na maovu mengine. Wanaona hata tukimkwenda kumshtakia mzazi wake ni sawa sawa na hakuna. Sasa tufanyeje ili turudishe hali kama hiyo? Ni kazi ngumu sana, kwa sababu hivi sasa watu wanasema tunakwenda na wakati. Swala la kulirudisha nyuma gurudumu la kimaadili ni kazi kubwa sana. Afadhali iwepo sheria ya serikali kama vile sheria iliyopo Arusha, ukiangusha vocha shilingi 50,000. Hapo ndio kidogo inaweza ikawa imekubwa. Lakini kutokana na wazazi wenyewe weshajua uzuri wa pesa kutokana na watoto wao, unaweza ukampelekea kesi mwanao mwizi, anasema si kweli, mwanao mkabaji si kweli, mwisho wa siku anakuta na choma moto ndio anaamini. Sasa hali kama hiyo itaondokana vipi? Kwa hiyo kwa kuirudisha hali nyuma kama siku za nyuma ni kazi kubwa sana, na kwa mtazamo wangu ni kitu kisichowezekana kwa wepesi. Kinawezekana lakini kwa si kwa rahisi, bali itachukua muda mrefu sana kuwa katika hali kama ile tulikotokea sisi kwenye miaka 70 tunaonywa na wazazi wetu. Kwa sababu wazazi wetu walikuwa tukikosa wanatuonya, na pale pale wanatuambia ndani ya ile kabineti ya kuonywa, 5, 6 wazee wa jirani wanaambia akikosa mchapeni, wakikosa mwadhibuni, halafu na mimi kwangu akija ninamwadhibu. Kwa hiyo pale unajijenga na hali fulani ya kimaadili safi kabla hujatoka nje ya wazazi. Asante. Na swali langu lingine la nyongeza, mzee wangu, lakini inaonekana kwamba ninyi zamani mlikuwa mnaishi kwa upendo, mke na mume wanaishi kwa upendo, vitendo vya kwamba mume anamua mke au mke anamua mke vilikuwa havipo. Sasa tufanye nini ili kwamba watu ambao wanaishi kama mke na mume waongeze kuwa karibu na huruma badala ya kufanyana vitendo vya kikatili? Sasa hivi ndugu yangu, kilichokoza hilo limefika mpaka kwa viongozi wa ngazi za juu. Kiongozi wa ngazi za juu, naibu waziri au general manager, assistant wake yule wa chini, anajua huyu akifa nitakuwa mimi general manager, au huyu akifa nitakuwa mimi waziri, au akifukuzwa kazi nitakuwa mimi waziri. Swala hilo linatokana na watu wanakwenda kwa witch doctor, kwenda kufanya ganga fulani afye nilisicheo. Hilo moja, anachukuliwa albino, mganga yule anamwambia anataka mkono wa albino, anakwenda anachukua mkono wa albino, na wana organize na mzazi yule mwenye mtoto wa albino, bwana, sisi tunataka mwanao, tunataka mkono, sisi tutakupa shilingi fulani, twende tukafanye uganga ili mimi niwe mkurugenzi, kwa sababu hivi sasa ni kwa assistant, nataka niwe mkurugenzi kamili, au hivi sasa ni assistant, nataka niwe waziri kamili. Ndio.
Kwa hiyo vitendo kama hivyo ni vitendo vinavyosababisha kukosa maadili kati ya mke na mume, kuambatana na hali kama hiyo. Na isitoshe, kutokana na hali ngumu, hasa zaidi kati ya mke na mume, ni hali ngumu ya maisha. Anajikuta mwanamume anapata pesa za kujikimu familia ile, familia kwa matatizo. Halafu anasikia anakwenda nje ya ndoa. Ameshaishi ndani ya miaka mitano. Badala yake anamkuta yuko kwa bwana mwingine. Sasa anajiuliza, yule mwanamume, ndani ya miaka mitano umetumia pesa zangu ngapi? Kakushawishi nini huyo? Kama ulikuwa unaona kwangu mimi maslahi madogo ya kimaisha, basi ungelinieleza. Kwa wasani hivi sasa tunaweza kusema kwamba kudai taraka. Ingelikuwa mgumu kutoa taraka halafu kusikia huko kwa bwana unafanya naye mapenzi, hapo sawa. Lakini taraka hujanidai, halafu unasikia unatumia na bwana fulani, yule anakupa ngapi wakati mimi nishaishi ndani ya miaka mitano? Hapo ndio mtu inakujia hasira haraka sana, unaona kumuua yule inakuwa ngumu, matokeo yake unamuua. Na mambo ya tamaa ya kipesa, matokeo yake unamuuza mtoto wako alibino kwa kutafuta pesa. Asante sana. Hiyo ni mambo ya maisha hivi sasa tunavyosema, tunakwenda na wakati. Asante pesa sana. Mbele binadamu nyuma. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Afrika, ni kipindi cha hekima na busara za wazee. Tuko hapa Gongo la Mboto relini, na bila shaka utakuwa umefaidika na maelezo aliyotutolea na nasaha na mchango wake mzee wetu aliyetangulia, ambaye kajaribu kuturudisha kwamba kwanza wazazi wenyewe warudishe yale maadili ya zamani, lakini vile vile turudishe hali ya uaminifu ndani ya ndoa, kwa sababu vitendo vya kuwa na michepuko na vitu kama hivyo vile vile inachangia kuwepo kwa vitendo kama hivi vya ukatili na unyama ndani ya familia. Kwa hiyo turudishe ule uaminifu wa ndoa baina ya wanandoa, ili kuweza kurudisha upendo, amani na mshikamano ndani ya familia. Na mimi ni Mwingi wa Matumaini kwamba utakuwa umefaidika vizuri kabisa na maelezo ya mzee wetu. Na hapa bado tunao wazee wengine na vijana vile vile, kwa sababu panapokuwa na wazee lazima wapo na vijana ambao wanakuja kusoma busara na hekima za wazee. Panapokaa wazee lazima na vijana wapo wanaokota okota, kwa sababu wanasema ukitembea na mnugo na muuza manukato lazima na wewe unukie manukato. Kwa hiyo tuna vijana ambao na wenyewe watajaribu kuchangia kutoa mawazo yao kwamba tufanye nini kuondoa vitendo vya vitendo vya kikatili ndani ya familia, lakini tufanye nini kurudisha upendo, mshikamano na amani katika ngazi ya familia. Kwa jina ninaitwa Ibrahimu Awazikaniki. Ni mwenyeji wa hapa Gongo la Mboto Ukawa. Nikizungumza kuchangia mada ambayo kwamba inaendelea hapa kiutandawazi na kitaalamu, swala la ukatili kwa wanadamu, mwanadamu yoyote tu huwa kiutaalamu na kimaadili na kiimani ni swala ambalo kwamba halitakikani. Mwizi hatakikani, na mwenye kumuua mwizi wote hawatakikani. Kwa hiyo sasa, je, tufanye nini? Kwa sababu ukichunguza kiimani, ukienda kutizama katika kitabu kinachoitwa Taurati au Zaburi au Injili au Qur'ani, haya yote hayana supporta ya kumuua mwanadamu yoyote ambaye kwamba anaitwa mwizi. Ama ukienda pia kikatiba ya nchi, hairuhusu kumuua mtu anayeitwa mwizi. Ila mtu anayeitwa mwizi amewekewa sheria maalumu ya hiyo misingi ya imani na misingi ya kikatiba, kwamba atakapothibitika kwamba ameiba, ni mtu ni mwizi, kuna misingi yake amewekewa kwamba afanye nini. Mwenyezi Mungu yeye kwa mujibu wa vitabu hivyo akaruhusu, akasema kwamba mwizi yoyote ule akatwe mkono. Lakini pia hawezi kukatwa tu mkono moja kwa moja kwa kuwa ameiba, anaangaliwa na uibaji wake kwamba unatokana na namna gani ameiba kwa mujibu wa dini. Lakini kwa mujibu wa katiba, atakapothibitika kwamba ni mwizi ameiba, inatakiwa afikishwe mahala husika ili chombo cha dola kiweze kuchukua mkondo wake.
Hivyo sasa, kwa kuwa Mwenyezi Mungu vitu hivyo ameviwekea mipaka, na katiba ya nchi imewekea vitu hivyo mipaka, inatakikaniwa turudi katika uzalendo wetu, kwamba mtu yoyote ambaye kwamba katika sisi wana nchi wa Gongo la Mboto atakayemshika mwizi, ameiba, amethibitika kwamba ni mwizi, basi inatakikaniwa afuate misingi ya kikanuni. Bila kutoka katika misingi hiyo ya kikanuni iliyowekwa zidi ya sheria hii ya kuua mtu, na endapo mtu ataenda kinyume na hizo kanuni zilipowekwa, ambazo kwamba zimewekwa, itabidi sheria ichukue mkondo kwamba mtu huyo achukuliwe hukumu gani. Mtu kama huyo aliyomfanyia kitu kama hicho, mwizi hatakikani, na kumuua mwizi haitakikani. Kwa hiyo inatakiwa tufuate misingi ya sheria, nafikiri ndio usalama utaweza kupatikana. Mpenzi mtazamaji wa ABN TV Africa, ni kipindi cha hekima na busara za wazee. Tuko hapa relini Gongo la Mboto, na tunazungumzia swala zima la ongezeko la vitendo vya kikatili baina ya wanafamilia. Nini kifanyike kuweza kuondoa tabia hii, lakini ni maadili gani ambayo tunaweza kuyarudisha katika jamii ili kuongeza upendo na huruma na mshikamano baina ya wanafamilia? Na bila shaka mmeshasikia michango ya wazee wetu, na kijana ametoka kutoa mchango wake. Bila shaka ni masuala muhimu sana kwamba turudi katika misingi ya Mungu. Mungu anakataza mauaji holela, Mungu anakataza kuua, na vile vile kwamba hata kama ni mwizi, ni muhalifu, Mungu ametoa maelekezo namna gani ya kuweza kumshughulikia. Lakini vile vile nchi yetu hususan ya Tanzania na nchi nyingine zote Afrika zina utaratibu na zina sheria ambazo zimeweka, na si kila mmoja ajichukulia hatua mkononi kuweza kumnyanyasa au kumfanyia mwenzake kitendo cha kikatili. Na bado tupo hapa na kuna mengi ya kuweza kuchangia, na wachangiaji wa bado wapo wengi tu, na hivi sasa tunayo mwingine kijana ambaye yuko tayari kabisa kuweza kuchangia maudhui yetu na mada yetu tulionayo hapa. Karibu sana kijana. Naam, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Alhaji, ni mkazi wa hapa Gongo la Mboto. Mimi sina mengi ya kuchangia, ila niseme kwamba haya yote ili apate kuondoka, lazima watu warudi kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna njia yoyote ya kufanya, lazima watu wamrejee Mwenyezi Mungu. Misingi ya dini katika familia, yani umuhimu wa dini, watu wafundishwe umuhimu wa dini, familia zifundishwe umuhimu wa dini. Umuhimu wa dini katika maisha ya watu, utakapokuwepo mambo yote yataondoka, na watu watakuwa katika maisha ya salama na amani hapa duniani mpaka kesho akhera. Sina mengi mimi ya kuchangia, ni mafupi tu inakueleweka. Mpenzi mtazamaji, baada ya maelezo hayo tunakwenda mapumziko kidogo, tunapata matangazo mafupi, kisha tutarejea na kuendelea na maudhui yetu. Mpenzi mtazamaji, baada ya mapumziko mafupi tunaendelea na kipindi chetu cha hekima na busara za wazee, tukiwa hapa relini Gongo la Mboto. Tunazungumzia ongezeko la vitendo vya kikatili baina ya wanafamilia. Nini kifanyike ili kuondoa vitendo hivi, na tufanye nini na turudishe maadili gani ili kuongeza upendo na huruma na mshikamano baina ya wanafamilia? Na hapa bado tunaye kijana mwingine ambaye yuko tayari kabisa kuweza kuchangia katika maudhui hii ambayo tulionayo hapa. Karibu sana. Jina langu naitwa Shahmad Kisensi, ni mkazi wa hapa Gongo la Mboto. Na sina muda mrefu sana hapa Gongo la Mboto, almost na miaka mitatu toka niamie. Na nikaenda moja kwa moja kwenye mada, kwanza kabisa sababu zinazopelekea katika familia ama jamii nzima inayotuzunguka kuhusudu ama kufanya vitendo ambavyo vya kikatili katika familia. Kwanza kabisa tunatizama, kwanza kuna tamaa kitu, then malezi. Familia nyingi sana sasa hivi tumeacha malezi ya kidini. Upande wa Uislamu, wazazi wapeleke watoto madrasa kwa ajili ya kujifunza vitu vya msingi, na upande hata wa dini ya Kikristo wengi hawaendi kwenye mafundisho kwa ajili ya kupata maelekezo ya kidini na jamii husika jinsi wanatakiwa kuishi. Na vile vile inatokana, kuna vitendo vingine baina ya wazazi na wazazi, kuwa na tamaa za kimaumbile. Baba anaweza akatoka kulingana na kipato chake kidogo, na akaacha kwenye familia kipato ambacho kinazisikizi katika familia. Mama akaamua kufanya uhuni kulingana na kile kipato anachoachiwa na baba.
ule uni unakwenda let's say, then baba anakuja kupata information mbadala. Zile information kulingana na moja kwa moja mtu kuona, ah, kwa nini iwe hivi? Mtu nimemweka na ninafanya kila jambo kulingana na familia yangu na yeye, lakini anaona si msaada kwenye familia na wala yeye mwenyewe anaona si msaada kwake. Let's say baba lazima take action mbadala bila kufata ushauri kwa mtu yote. Kuna mtu mwingine ameumbwa na Mwenyezi Mungu kulingana na mwenye anachokifikiria kukifanya, almost anafanya pale pale kile kitu anachotaka kukifanya bila kufata hata ushauri kwa mtu. Ila ushauri zaidi ni kitu kimoja kizuri sana. Kama ushaona kuna matatizo kama yanatokea, kwanza kabisa lazima ufate baina ya watu ambao husika, ambao unaona kabisa mtu ambaye ana maadili ama viongozi wa kidini. Bwana, katika familia yangu limetokea swala la love conflict. Wanamke wangu kuna kitu fulani hichi na hichi hichi na hichi anakifanya. Nipate information then na mimi nimesha discover hichi kitu ni ukweli. Je, nifanyeje? Aweze kupata ushauri na saa na jinsi overall ataweza kuzicontrol sila zake. Lakini mtu mwingine anaweza akachukua action kulingana hapo nyuma akupata mafunzo yote mbadala ya kidini kulingana na familia zetu nyingi zilivyo. Ndio utakuta baba anaweza kaua mama kulingana tu. Anaweza kupata baba information zingine za kwa smuggling ambazo ni za uongo, si za ukweli, lakini akaamua kutake action kulingana na mtu jinsi anavyoishi naye na jinsi mtu anavyoishi katika familia husika. Na nini kifanyike? Kwanza kabisa serikali, kama serikali na bunge ambayo inatunga sheria ndogo ndogo, kwa sababu tunasema parliament almost make a law. Bunge ndio linatunga sheria. Kama bunge linatunga sheria, kuna sheria ambazo zinazunguka jamii husika zitizamwe. Umeelewa? Na hawa na tuseme na watu ambao wamasisha kuhusu masuala human rights, haki za binadamu, ambao tunasema wa, tunasema ambao ni watu aina gani hawa? Umeelewa? Hawa wote nao wapate zile kama angels au taasisi husika kwa ajili ya kuhamasisha jamii zetu husika. Kwa sababu kama dini, kama dini, umeelewa, dini kama dini, kwa sababu watu wengi sasa hivi tunaishi mfumo wa kimasonia. Umeelewa? Wengi sana tunapenda kuishi sasa hivi twenda against na Mwenyezi Mungu. Kila mmoja anahitaji yeye apate kile kitu anachokihitaji mbadala bila kumfuata Mwenyezi Mungu. Na kila mmoja, mimi naona kama wewe hapo unaweza ukasema labda uko na maisha mazuri, na mimi napenda yale maisha, na kufuatilia wewe labda yale maisha umeyapata kwa staili gani, na mimi nataka niige. Najua unafuata, unafanya yale maisha kwa njia mbadala. Yale njia mbadala unayofanya wewe tofauti na Mwenyezi Mungu, ambao unamwadhibisha Mwenyezi Mungu. Na mimi naona kwa nini siishi kama vile katika vitu kama hivi duniani? Let's say lazima mimi nimfuate. Sasa vile vitu inatokana hivi. Mtu akishafanya vile vitu na mtu mwingine anaonekana anadhulumiwa haki yake kulingana na mtu fulani anamuibia. Almost sasa mtu mwingine anaamua kabisa kwa nini iwe hivi? Sasa ndio nakuja swala la kuuawa. Umeelewa? La kuuawa. Na vitendo hivi vinafanyika sana kwa sababu nimeshaona mimi kipindi cha miaka ya nyuma nishaona kuna mtu ameiba mkufu tu wa dhahabu, cheni mkufu tu, let's say labda simu. Ni vitu ambavyo vidogo sana katika jamii, lakini unakwenda kumhukumu mtu kwa kumtoa roho. Lakini kuna kijana mwenzangu alichangia, alisema kama tungefuata sheria za kidini hivi vitu vyote visingeweza kutokea. Alisema Qur'ani, Injili, Taurati, Sunna, Zaburi, kitu kama hicho natambua, kama if I'm not mistaken alizungumza hivyo vitu. Kama kweli tukiamua kufuata dini husika, vitu kama hivyo kiteli haviwezi kutokea hata mara moja. Ina maana unamkamata mtuhumiwa, mpeleke katika dola. Umeelewa? Yule judgment kama akishakuwa ame commitment an offense atahukumiwa, let's say atakuwa labda should be fined au ataingia jela miaka miwili, miaka mitatu. Jela kule kuna mafunzo. Akipata mafunzo jela, akitoka atofanya vile vitendo tena, lakini sio kumdhulumu uhai wake hata mara moja. Sawa, nashukuru sana, nimemaliza bwana. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Afrika, popote pale ulipo, ni kipindi cha hekima na busara za wazee, na tuko hapa relini Gongo la Mboto na wazee. Bila shaka mmeweza kuwasikia wachangiaji katika mada na maudhui tulionayo, ongezeko la vitendo vya kikatili baina ya wanafamilia. Nini kifanyike ili kuondoa vitendo hivi, na tufanye nini kurudisha upendo, huruma na mshikamano baina ya wanafamilia? Na kuna mengi ambayo yameweza kuzungumzwa, lakini wamesisitiza kwamba turudi katika maadili ya dini. Dini zetu zote zinahubiri upendo, amani na mshikamano na ubinadamu, na lazima kwamba binadamu aheshimike. Hata kama ni mhalifu, hata kama amekukosea, lakini usifike katika hali ya kuweza kumfanyia kitendo cha kikatili na cha kinyama. Na hili ndilo ambalo wachangiaji wameweza kusisitiza kwamba turudi katika maandiko, turudi katika maadili ya kidini, tuzirudishe familia
zetu katika yale maisha ya kiroho ambayo manabii na mitume walikuja kuweza kuyahubiri. Na hapa pembeni yangu ipo kijana ambaye yuko naye tayari kuweza kuchangia katika maudhui yetu na mada yetu. Karibu sana kijana. Kwa jina naitwa Bakari Mufi, ni mwana lelini hapa kama mwana kijiwe, lakini vile vile pia ni parasa showeka, ni afisa ustawi msaidizi wa jamii wa mtaa Ngola Mboto. Kwa hiyo kwanza mada yako imeganyika sehemu kuu tatu, na tunazungumzia ukatili dhidi ya mtoto, ukatili dhidi ya wanandoa na ukatili dhidi ya jamii kwa ujumla wake. Sasa tukianza na ukatili wa mtoto, kwanza kisheria haukubaliki na hata kimaadili Mungu pia haukubaliki. Na ukatili huo sasa umeongezeka, kimfano mtaa Ngola Mboto vitendo hivi tumeshuhudia vingi, watoto na wanatelekezwa, maana pia ni sehemu ukatili. Tunapokutana kwa almost kwa mwaka jana tuliokuta zaidi ya watoto wasipungua 50 mtaani ambao hawana hajua kutoka wapi, lakini wakahifadhiwa wakapelekwa sehemu kwenye sehemu za watoto yatima. Kwa hiyo lakini unaathiri pia watoto, pia wanapigwa, wanakimbia majumbani, kwa ukatili umeongezeka huu. Lakini kuhusu la watoto, tunafuata sheria ya mtoto ya mwaka 2009 na sera ya mtoto 2009 ambayo inazungumzia kuhusu haki ya mzazi kumlea mtoto, haki ya mzazi kumpa mtoto ulinzi na usalama ambao unazingatiwa kwa mujibu wa mahitaji ya mtoto. Na pale anapotoka hivi lazima sheria ifuate mkondo wake. Kimsingi hapo ni sheria ifuate mkondo wake, lakini pia wazazi pia kuhimizwa juu wajibu wao. Maana unapozaa mtoto lazima umhudumie na wake umsaidie. Kuhusu watoto hapa kuna msingi atakuwa zingatiwe. Kwanza kuna msingi wa utu, msingi wa upendo na msingi wa kuthaminiana. Msingi unapokuwepo lazima katika jamii yote familia inakuwa na upendo na hatuwezi kuwa na ukatili dhidi ya watoto. Katika ukatili dhidi ya familia baba na mama, hili swala ni swala mtambuka, ni swala gumu kidogo, kwa sababu kwanza kabisa kesi zinazoongoza ni kesi za usaliti kwenye mapenzi, kwenye kati ya hawa wenza wawili, kati ya mke na mume. Wakati mwingine unamkuta mume anafanya ukatili na mkewe, maana si lazima mke afanye ukatili, hata mume pia anafanya ukatili na mkewe kulingana na kesi za mapenzi, kufumaniana ama kwenda nje kusalitiana, kuna mke mwingine nje, mwanamume mwingine nje. Kimsingi hapa lazima turudi katika misingi ya dini na misingi ya mila ya zamani, kwamba watu wanapooana lazima waheshimu misingi ya ndoa. Lakini pia turudi katika misingi ya zamani, ilikuwa masuala ndio kwenye selective, wazazi wanachagulia mtu mchumba kulingana na mazingira ambayo umekulia, wanapima mila zako. Mtoto wangu nilomlea mimi huyu, tamaduni zake na mila zake, hapaswa kuoa mtoto wa mzee fulani kulingana, kwa sababu lazima tuzingatie pia kwamba tribe factor ina mata, kwamba kila kabila ina misingi yake, ina tamaduni zake na desturi zake. Unaweza mimi kifano mtu wa Tanga na kaoa mwanamke labda wa Kigoma, pingine tukafuatana baadhi ya mila, ikawa kwangu ningine. Sasa kurationalize ile mila kuziuisha ni ngumu, hata mimi nakosa kesi, kuna migogoro inaongezeka siku hadi siku. Sasa hapa lazima tuzingatie misingi pia ya mila, lakini pia misingi pia kidini. Sisi katika dini, mfano mimi na declare interest, mimi ni Muislamu. Katika dini kuna misingi ya kuoa, kuzingatia dini, kuzingatia uzuri, kuzingatia kabila na ukoo, kwa mfano ukoo. Sasa kimfano ikiwa wasichana wanakuwa well mannered, wanalelewa vizuri kidini, wanapewa misingi ya dini, wanapewa ethics, maadili mazuri, na watoto wengine wanapewa maadili mazuri ya kidini, iwe ni wa Kikristo iwe ni wa Kiislamu, huwezi kukuta watoto kama kiona ndoa zao zinakuwa zina mgogoro mara kwa mara, kwa sababu migogoro ya kawaida ya familia kujibizana ovyo hii ndani huwa sababisho la kufanyana ukatili, sababishi ukatili kutokana na usaliti tu. Kwa hiyo mbinu pekee hapa pia ni serikali pia kuhamasisha dini ama kuzisapoti zitengeneze hizi center ambazo za kuwafunda watoto wa kike, lakini pia kwa watoto wa kiume. Kifano zamani watoto wa kiume ilikuwa watu wakaenda jando, unaambiwa ufumbe macho usilie, hakuna ganzi. Unafundishwa nini? Ujasiri na uhodari na uwezo wa uvumilivu. Maana pia pale unafundishwa pia uvumilivu. Ile kitu cha kuvumilia ni uvumilivu. Hata kwenye kukutana mgogoro wa familia yako unakuwa na uvumilivu. Lazima ipili zingatie. Lakini pia serikali pia iboreshe mazingira, isiweke sheria sana ambayo inawafifa sana wanawake. Unajua sheria ziko favori sana wanawake. Kumbe wanaume wanafanywa ukatili wa kimaneno, wa kisaikolojia, ukatili ambao unakuwa ni mkubwa zaidi. Na kuhusu swala hili la watoto ambao wanauliwa mtaani, kuhusu watoto ambao hao wanakuta wameiba. Kwanza kujua sheria nchi yetu, mtu hawezi kuwa mkosefu mpaka mahakama ithibitishe. Kumkuta mtu na simu hata kama ni ya kwako, huwezi kumuita mwizi mpaka mahakama ithibitishe, mahakama approve kwamba hili ni kosa kisheria. Sasa kumuua mtu na kupoteza uhai, hakuna replacement ya uhai. Unaweza ukapoteza gari ukanua gari nyingine, lakini huwezi kupoteza uhai ukarudisha uhai mwingine. Hapa ningeomba, tungeomba tu jamii ya Tanzania, tuna upendo, tupendane sio kwa wenyewe, kwamba hata mtoto fulani umemkamata, jalia kama ni mwana wewe unamuua pia ungejisikieje? Mkamate, mpeleke vyombo vya sheria, hukumiwe kwa mujibu wa sheria. Na kama ni magereza, kuna huko watu wanaenda kujifunza ufani mbalimbali, skills of life zinafundishwa huko. Wengine wanajifunza fundi mason, wengine wanajifunza fundi cherehani huko magereza. Lakini vile vile pia hapa serikali pia ichukue hatua hawa watu ambao wameshiriki pia kwenye mauaji kama haya, ichukue hatua, wapeleke vyombo vya sheria, kwa sababu pamoja yule ameiba, lakini anasema kutokujua sheria haimaanishi kwamba ukifanya kosa ndio usamehewe. Hapana, watakuwa waheshimu sheria. Umemua mtu kwa hasira, hasira haisababishi mtu fanye maamuzi. Fanya maamuzi kwa emotion pia ni kosa kisheria, wachukuliwe hatua kisheria. Lakini kubwa zaidi pia kutokana na hili pia lazima serikali iboreshe mazingira ya hali ya uchumi. Sasa hivi hali ya uchumi ni ngumu zaidi. Tukuli kweli, ajira hakuna. Sisemi kwamba serikali ina hali ngumu zaidi, lakini ajira hakuna.
ina maana watoto wengi ambao naiba ingekuwa tuna misingi mizuri ya ajira, tunawapa elimu kupitia hizo polytechnics vio vya ufundi hivi, mtu anafunzwa jinsi ya kuzalisha nyanya, jinsi ya kutengeneza nyanya, kutengeneza viwanda vidogo vidogo hivi, kuweka packaging za matunda za nini. Haya muda sio jitokeza. Kwa hiyo solution pekee yote haya ni kutengeneza mfumo mzuri wa ajira. Sasa tuna sababu pia tunashukuru pia mmekuja kijiweni hapa na kuzingatia ministry ya jamii na haki za watoto na kina mama mmekuja hapa, lakini pia tunaamini sisi waandishi wa habari ni muhimili wa nne wa serikali. Japo hujakuwa formally recognized au hujatambuliwa rasmi, lakini ni muhimili wa nne wa serikali baada ya bunge, mahakama na executive. Sasa nyinyi pia mpe kilio hichi, muiambie serikali, muishauri kwamba tuna nafasi ya kutengeneza ajira mbalimbali kupitia sekta binafsi ili watu waajiriwe kuondokana na hii kadhia ambayo inapatikana. Na kama hakuna jeza kutosha, mawaji yatazidi kuendelea siku hadi siku, kwa sababu wizi hautakoma, hautakuwa ndo mwisho. Lazima tukuwe na maendeleo ya nini? Ya wizi, na watu wanazidi kuchomwa. Sasa lakini pesa yenye ajira ambayo hata kuwepo, mimi bado kusema niwashukuru tu. Asanteni. Nashukuru sana. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Afrika, ni kipindi cha hekima na busara za wazee. Tuko hapa Gongo la Mboto relini na tunazungumzia ongezeko la vitendo vya kinyama na kikatili baina ya wanafamilia. Nini kifanyike ili kuweza kuondoa tatizo kama hili? Na mimi ni mwingi wa matumaini kwamba umeshasikia maelezo mengi kutoka kwa wachangiaji na kila mmoja ameweza kuchangia kwa mujibu wa mtazamo wake, lakini bado tunaye kijana mwingine hapa ambaye naye yuko tayari kabisa kuweza kutoa mchango wake na mawazo yake juu ya hili ambalo tunalizungumzia. Karibu sana. Asante. Kwa majina naitwa Edison Tadeo Biarugaba. Mimi nilipenda kuchangia katika hii hoja ya kwamba serikali kama serikali ingesimamia sheria vizuri za kuhusu ukandamizaji wa kijinsia, nafikiri ingesaidia sana. Kwa sababu mitaani humu kuna watoto wengi wanadhulika kwa sababu ya mahusiano ya ndoa. Mfano, unakuta baba alioa mke wa kwanza akaachika akamwachia watoto, akaoa mke wa pili, lakini yule mke wa pili hawezi kuwapenda wale watoto kwa sababu ya tofauti zao za ndani. Lakini unakuta viongozi wengi wa walioko serikalini, labda wengine ambao wameajiriwa, wana wafanyakazi wa ndani. Lakini wale wafanyakazi wa ndani unakuta wanawanyanyasa wakati mwingine, na jamii ya pembeni inapoona lile tatizo ikaenda kutoa taarifa sehemu husika, zile sehemu husika ziwachukulia hatua. Kwa sababu ukiangalia kama hapa kuna taasisi nyingi ambazo zinahusiana na kutoa elimu. Mfano kuna jinsia, dawati la jinsia ndani ya jeshi la polisi. Lakini hili dawati la jinsia ndani ya jeshi la polisi alifanyi kazi vizuri, kwa sababu aliji mitaani huku kuangalia hali za watoto walizonazo. Mimi mfano kuna jamaa mmoja, siwezi kumtaja jina, alikuwa na mfanyakazi wake wa ndani. Yule baba ni mwanajeshi. Lakini yule mtoto alikuwa na umri wa miaka 10. Alikuwa anaamka asubuhi anamfanyisha kazi ngumu sana. Mpaka mimi siku moja nikaja nikamuuliza, "Kwani huyu mtoto hana baba, hana mama?" Akasema, "Ah, huyu mtoto mimi nilimtoa Iringa namsaidia na nini." Lakini nikamwambia, "Kwa hali hii unayomfanyisha hii kazi inaweza ikaleta madhara." Na mimi nilichukuaga jukumu la kwenda, kwa sababu jirani yake alikuwa ni askari polisi. Nikaenda nikamuelezea lile jambo, lakini sikuona action yoyote aliyochukuliwa yule baba, kwa sababu labda naye anafanya kazi serikalini na nini. Na yule mtoto mpaka leo hii yupo anateseka, anafanyaje? Lakini nini sasa kifanyike? Mimi nilikuwa na shauri jeshi la polisi kwa kupitia dawati la jinsia lije huku mitaani, lije lizunguke, liende nyumba kwa nyumba, liangalie hali halisi ya watoto walioko huku chini. Mimi kwa kwenye swala la ndoa sitoligusia, kwa sababu swala la ndoa ni watu wazima. Labda serikali ikiweka msisitizo wa sheria, hiyo inaweza kufanikiwa. Asanteni. Sisi kama wazee wa Gongo la Mboto tumechangia mengi kutokana na matatizo ya kijamii, kutokana na familia, kwa nini watu wanauana, na tumechangia zaidi tukazungumzia kinachochangia kikubwa kipakiwepo na umaskini, ujinga na marazi. Hivyo lazima hayo matakio hiyo matokeo yatajitokeza. Kutokucha Mwenyezi Mungu, watu wameacha misingi ya dini zao. Na kisa nachokiomba zaidi ni kwamba hawa nao vyombo vya dola, ingawa sisi tunalani mwizi na huyu aliyefanya vitendo viovu, hatutaki kweli wauawe, tunataka wapia kwa vyombo vya sheria. Lakini tunapowafikisha huko, sio tunawafikisha kwa vyombo vya sheria
unampeleka asubuhi saa 6 mko naye tena mitaani. Nao tungeomba jamani waweze kujirekebisha kwa swala hilo. Kwa sababu nao inachangia matatizo. Haiwezekani mtu amefanya tatizo hapa uraiani. Bako ametenda tatizo na ametenda kosa. Mnampeleka mpaka kule. Mnamfikisha kule baada ya kukupa narudi tena huko uraiani. Sasa mmefanya nini? Nasema hamna hamniwezi. Sasa kushughulika na hili tendo la rushwa nao linachangia sana. Kwa sababu kuna vyombo vinavyohusika kwa mfano vinavyotoa tathmini vya utendaji kazi wa vyombo vya dola. Human Light imezungumza kwamba hayo vyombo vya dola, jamani, hebu mjaribu kama mtu mkifikishwa mhalifu, mfanye kazi yenu jinsi inavyotakiwa iwe. Kwamba kama akifikishwa ni mhalifu, sio saa 10 saa 11 amefikishwa asubuhi saa 10 tena yuko mitaani. Hii inasababisha hata wananchi wenyewe huku mitaani wanawasababishia waweze kuprovoke. Yaani unapompeleka mtu amefanya kosa alafu lichapa na uli tena mitaani na wanamuona, ona fiki kitakachofuatia ni kitu gani? Sheria nani vyombo vya kimataifa vimezungumza, jamani, acheni mtaza vimeraniwa kama vile mahakama au wenzetu vyombo kama vile polisi. Limezungumzwa sana na viongozi wa juu wanalipigia kelele. Kwa hiyo tungeomba kwa kweli, kama kweli mhalifu amekamatwa amefikishwa huko, afanyizwe atendewe haki yake inayostahili kulingana na mujibu wa sheria za nchi. Asanteni sana. Wapenzi watazamaji wa IBN TV Africa, ni kipindi cha hekima na busara za wazee, na ndio kimefika tamati katika siku ya leo. Tulikuwa tunazungumzia swala zima la ongezeko la vitendo vya kikatili baina ya wanafamilia, nini kifanyike na ni maadili gani ambayo tuweze kuyarudisha katika jamii ili kuweza kuimarisha upendo, huruma na mshikamano baina ya wanafamilia. Na wazee wameweza kuchangia maudhui hii kwa upana kabisa na wametoa mawazo yao, na kwa ufupi ni kwamba wametuambia kwamba lazima tuwe karibu na wazazi, wawe karibu na watoto, lakini vile vile lazima tu wale wahalifu wafikishwe katika vyombo vya dola na sheria na watu wasijichukulie hatua mikononi. Lakini vile vile swala zima la umaskini, ujinga na maradhi limezungumzwa, na kwamba tuhakikishe serikali kwa namna moja nyingine kushirikiana na wadau wanaondoa ujinga, maradhi na umaskini katika jamii, kwa sababu ni mambo ambayo kwa namna moja au nyingine yanachangia kuongezeka kwa vitendo vya kikatili. Lakini vile vile ni kwamba lazima turudi katika maadili ya dini, kwamba watu warudi katika kanisani, warudi misikitini, wajifunze maadili ya kimungu ambayo mitume na manabii walikuja kuweza kufundisha. Lakini vile vile lazima wazazi watekeleze wajibu wao wa malezi, kwamba tusiwe mbali na watoto katika malezi, na serikali vile vile iweze kuhamasisha maadili ya kidini katika jamii, iwe mbele katika kuhamasisha maadili ya kidini katika jamii. Lakini vyombo vya dola navyo vitekeleze wajibu wake kwa mujibu wa sheria, hususan dhidi ya wahalifu. Na haya ndio ambayo wazee wangu wameweza changia hapa Gongo la Mboto relini katika kipindi chetu cha hekima na busara za wazee. Hatuna la ziada kutoka hapa Gongo la Mboto relini katika kipindi chetu cha hekima na busara za wazee. Nichukue fursa hii kuweza kuwashukuru wenyeji wetu wa hapa relini Gongo la Mboto, na hususan wachangiaji waliochangia mada yetu ya leo. Lakini niwashukuru vile vile wapiga picha wangu Bwana Ipiana na Bwana Swala ambao wameweza kutufikisha hapa na kuweza kuchukua picha hizi. Lakini kwa namna ya kipekee kabisa ni kushukuru wewe mtazamaji popote pale ulipo barani Afrika, uwe Bujumbura pale Burundi, uwe Kinshasa pale DRC Congo, uwe Lusaka ndani ya Zambia, uwe pale Johannesburg South Africa, popote pale Namibia, popote pale ambapo IBN TV Africa inapatikana, basi na kushukuru sana kwa kuweza kufuatilia kipindi chetu cha hekima na busara za wazee. Langu jina ni Hemedi Lubumba, kwa heri, tukutane muda na siku nyingine kama ya leo.